Kwa salama? Kwa poa dad. Sikizi za wasanii. Ah, kichwa ni yako kijana wangu. Ah, nipelekee kwa nyumba. Sawa dad. Bra. Hey dad. Ini mats umepata 98. Eh, hey, nilijaribu dad. Ungenyoa hiyo nywele ungepata 100. Naona hata CRE 96 lakini ungenyoa tu hiyo nywele ungepata 100. Remote iko wapi kwa hii nyumba? Ndio hiyo kujikoni dad. Hiyo nywele napeleka remote jikoni ndio iwashe stove, ndio? Nisaidie. Tambea tu kama rasta. Naona hata siku hizi kuna base ni hiyo nywele. Pia dirisha ni mimi nafunga. Pole dad ni sawa. Hiyo nywele. Muziki wa kisasa. Ungekuwa umenyoa ungesikiza Neema Moipop. Dan. Umeficha kisu kwa nywele? Eh? Hata mayai imeisha, mayai siku hizi natunza nywele pia. Wamemaliza mpaka kiberiti. Na kwa ni nywele? Inataka viberiti pia. Dan, sasa juu ya nywele viombo uwezi osha? Nilikuwa nioshe saa 10 dan. Ah, saa 10 ndio hiyo nywele. Ukiosha saa 6 utakuwa kipara. Sasa basi na wacha nikuje kuosha saa hii basi. Ah, ni saa siku hizi nywele imemea wewe ni mwanaume. Ni sawa nitaosha. Baba yao mwenye nywele. Hiyo nywele. Nywele na kunyonga. Nimesifia poa. Usiki poa mgani, nywele za mapepo, mtoto siku hizi unafuata mababy, sijui lil baby, nasikia da baby, wig baby, baby baby, are you okay? Siku hizi ni watoto tu unashughulikia baby. Uwezi feel unaitwa baby. Na hiyo nywele. Kama yeye anakuita baby hata pia wewe. Mtu baby na nywele na kaya muizi. Ukinyoa utaanza kusikia vizuri. Na siku hizi watu wa nywele mkunje hata nguo. Yeye ni kwa mgonjwa sungaza kukunja. Don't some better dog. Twende kwenye. Hmm? Mm. Kesia kwenye unapona. Energy Radio.